kuna moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio umeanza kuelewa. Kwa muda kuna kitu kimejificha ndani ya muda. Na kile kitu ambacho kimejificha ndani ya muda lazima ujue kukigundua. Kwa sababu kuna watu wanasubiri lakini hawajui wanasubiri nini. Unafahamu kuna watu wanasubiri lakini hawajui wanasubiri nini. Na mngoja Bwana. Na mngoja Bwana Bwana zote. Unamngoja Bwana nini? Unamngoja Bwana. Ndio maana Yesu mimi nashangaa sana. Huwa ndio Yesu siku zote. Ndio maana Mungu anajaribu kuokoa. Kusudi lake ni nini? Tulewa maji. Lakini atakuacha kwanza Mungu. Tumngoje Bwana. Lakini sisi tunataka tujivunie kanisa na mngoja Bwana. Mungu anajifunza kanisa na mngoja Bwana na Bwana asije mkafu. Unaelewa? Kwa tunamngoja Bwana, tunamngoja Bwana nini kama tuko hapa. Tunamtumikia Mungu. Unafanya nini? Hapo ndo tunamngoja Bwana. Sio unielewa? Kwa haya mambo yote tunayofanya yanatupa nafasi ya kumngojea Bwana. Tusipofanya haya mambo, hatuwezi kusema tunamngojea Bwana. Ndio maana nimesema muda ni matukio. Kwa tunamngoja Bwana, tunangoja muda wa Bwana atakaokuja. Sasa tunamngojea Bwana, tunamngoja kwa sababu kuna mambo tunayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa mambo yameamuliwa kutokea ndani ya muda. Kwa ndani ya muda uliopo kuna jambo ambalo Mungu ameliamuru kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya muda, yani hakuna muda ambao Mungu ameweka hivi huko hivi kwamba wote sisi tunakuwa tumekaa. Hatuna jambo hapa, hakuna jambo lolote. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Yaani kila muda kuna kitu hapo ndani mwako. Hallelujah. Mungu asifiwe sana. Nataka uanze kuona kwamba hata kama kuna mambo unayatamani sana kwenye maisha yako, subiri. Hallelujah. Hapo hizo sio lazima yatokee. Yaani naomba nifungue kwa wapi? Yaani hata kama unaomba sio lazima Mungu akujibu. Hata sasa kujibu si fresh. Sio yaani sisi ameamua. Hata nilisema ndio kuna wakati Mungu ajibu kwa sababu tunaomba kama tunalia. Yaani unafikiri unakulia sana ndio kwamba mnamtaje aliyekulia sana, aliyekulia sana kuliko wewe zamani? Ah. Ndio nasema Hana alilia mpaka kuonekana mrembo. Ujaulia hivyo. Ujaulia hivyo. Napata taarifa yako. Maombi kilichofanya Hana ajibu sio kwamba alikuwa mrembo. Kuana alimwambia basi Mungu akupe haja kwa wewe. Kwa ungetoka pale nje angekutana kuana, hamna kitu ambacho akipata. Si umeelewa? Alilia kama mbona wewe mama kama unaelewa kwa sababu sijaelewa. Na mtungu tu moyoni mwangu kwa sababu basi Mungu akupe haja kwa wewe. Haipotoka pale, ndio akapokea kujitaka kumpata Samuel. Kwa sio kwamba ana dalilia sio ya kwanza ishakaliaga sana huko nyuma. Lakini majibu yake yalikuja siku ambayo Bwana alisema, Mungu akupe haja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda ambao Mungu alikuwa amekusudia ndio huo huo. Jibu la Hana lilikuja sio kwa sababu alikuwa analia. Kwa Mungu maombi ambayo tunajibu sio kwa sababu tuliomba. Sikiliza, sio kwa sababu tunaomba ndio maana Mungu anakujibu. Kwa ni mangapi leo anakujibu? Mangapi wewe angalia. Tuko kufuatilia hiyo kujibu ni 90.5. Asiyekujibu ni 99.5. Hajakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo tena kuna kitu nilisema. Kuna mambo anakufanyia kama hujamuomba. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa ni wakati wa kukufanyia. Ndio maana wanasema kuna mambo Mungu anatamani kukufanyia na si mambo ambayo tunatamani Mungu akufanyie. Si ndio? Lakini kwa taarifa yako haya ambayo unatamani Mungu akufanyie sio mazuri kwa Mungu anatamani kukufanyia. Ndio maana mengine akufanyii. Amen. Haleluya. Na yale ambayo unatamani akufanyia na kufanyia kwa sababu yeye ndiye mazuri. Umeelewa? Amen. Haleluya. Yaani yale ambayo unatamani kukufanyia ndio maana Mungu akufanyia si mimi kubwa naomba akujibu. Lakini anakujibu yeye anakupa yale ambayo unayaomba kwa sababu gani? Yale ambayo unayaomba ndio ambayo yana kushikia na ndio mazuri. Haleluya. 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 Amen. Wakapo ndielewa jamani. Naomba kutoka hapa usiwe mnyonge. Yaani hata ukiomba ukiona kimya, acha. Haleluya. Yaani kama mtu kwa sababu mfano mmoja sio mshukuru Mungu. Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema kwa njia yako. Sababu ni kipo ila kwa sababu ni mwema. Yule anayeamua kufanya ni yeye. Kwa nini Mungu akiamua kukuua unaanza kukataa? Akiamua kukupa uzima wewe unaanza kukataa? Yeye ndiye ameamua kwa yote ni mema kwake kwa sababu yeye ndiye ameweka. Mungu hawezi kukosea jamani, bado Mungu akakosea. Ah, Mungu akakosea. Kwa sababu Mungu akifanya dhambi na kosa zao. Amen. Haleluya. Na hawezi kufanya dhambi kwa sababu yeye anasema hivi, dhambi ni Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo nikwambia unje kwa sababu ile dhambi haina ndani ya Mungu. Mungu akisema uongo na kokwe. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema hivi. Petro wakinyakaza walipokuwa na wanavua samaki. Sawa? Walifanya kazi usiku. Hawajapata
Bina sema Yesu mbibu na pale wakasema kwa neno lako tutazishisha. Kwa neno lako tutazishisha. Kuna kanuni mbili pale. Kanuni ya kwanza ilikuwa ni kanuni ya uhalisia kabisa tu binadamu. Samaki wengi wanapatikana usiku. Kwa mchana uweze kupata ilikuwa ni ni halisi kabisa. Yaani inajulikana. Huwezi kuvua samaki mchana. Kwa Yesu kwaambia uweze samaki alikuwa anatangaza. Uongo kweli. Alikuwa anadanganya, anamwambia vueni afuteni na kusema anamwambia watu walikuwa ni uongo anadanganya, alikuwa kama anawachezea mchezo baba. Lakini akasema kwa maana yako tutashusha kwa neno la Yesu. Ikawa halisi. Mungu asipesa. Si mnielewa. Ukawa sio uongo kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye Mungu alikwambia hivi. Okay. Wale kina Balaamu na Balaki historia ambayo imesoka vizuri. Lakini kuna sehemu punda aliongea, si ndio? Punda anaongea. Punda anaongea. Hallelujah. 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 Naomba nikwambie kwamba mambo ambayo Mungu anakuazia ni mazuri sana kwa tamaa ya jamaa. Amen. Naomba kuna wakati ndio kasi mbaki tunaachana hivi hivi. Kwa sababu najua Mungu anaye mwenye anajua hata kunifanyia. Simeelewa? Yaani hata kusema Mungu naomba ninde usiku leo niwe salama Mungu anipe kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bonga mtu anasema Bwana Yesu nakushukuru sana kwa sababu mchana leo. Na kuna kupumzika. Ndio mimi naacha tunasoma neno kwa kusinzia. Bas. Hallelujah. Hallelujah. Nataka uanze kuelewa kwamba Mungu anayekuazia ni mambo mazuri sana. Lakini tatizo ni kwamba hausubiri. Unatamani ufanye wewe yako kwa ni mazuri. Lakini ya Mungu ni mazuri kuliko na tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi watamani kwa walimu wako? Yaani by choice kabisa kwa sababu mimi ni mwalimu. Acha chakula simia kubwa hapa. Wote wanasoma sayansi kwa hata kama daktari. Wote. Wote. Bwana Yesu kwa hasaje sana. Lakini Mungu ametuweka macho. Mungu kasifiwe sana. Hilo jambo la Mungu sasa. Yaani ndio jambo la yaani hapa Mungu ndo amepatia. Wote kama daktari na kwaje. Mungu anajua. Hallelujah. Kwa jambo la Mungu ndio jambo zuri. Mimi nimesema hivi, kwa nini tunashukuru kwa sababu mambo yote yameanguliwa yatokee ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo inawezekana wewe sio mwalimu, unaweza kutoka hapo kwenda kwa mtu mwingine kwa kusudi la Mungu. Ila ndio hapo kutoka kwa mkoa kuna sababu yake. Sio mnanielewa. Amen. Ili akasema kwa mimi ndio mwalimu sababu nasema ndio kwangu mwalimu, hakuna kitu kama hicho. Mungu anajua utaenda wapi. Mwenyewe sijui utaenda wapi. Ila unajua kuna sehemu naenda. Hata nisipoenda huko nako Mungu anajua mwenyewe. Yaani mwingine anihusu. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wananielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasubiri nini? Tumesema kwamba tunasubiri nini? Tunasubiri nini? Kuna mambo mawili ambayo tunayasubiri. Jambo la kwanza, tunasubiri muda sahihi. Jambo la pili, tunasubiri jambo sahihi au kusudi sahihi. Yaani maana yake ni kwamba ili jambo liwe sahihi lazima litokee ndani ya moyo, si ndio? Na ili muda uwe sahihi lazima uwe na jambo sahihi. Hivi nimeweka hapo. Amen. Ili jambo liwe sahihi lazima liwe ndani ya muda. Na ili muda uwe sahihi lazima uwe na jambo. Umeelewa? Kwa uwezo kusema huu ni wakati sahihi, lakini jambo lolifanye sio sahihi, huo ndio mimi nakuwa sio wakati sahihi. Kwa muda uwe sahihi lazima uwe na jambo sahihi. Na jambo kwa mambo mawili au siasahau unaposubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanza kujifunza kumsubiri Mungu kwenye maisha yako. Anza kujifunza. Wote hapa tuna ndoto za kuwa watu matajiri. Uongo kweli? Au ndio unawaza hadi utapanga nyumba tu pamoja, barabara au utapanga tu mshahara wako tu, sio lazima. Utaoa na kulizika vinatosha. Mimi sina haja ya mama. Kuna mtu aliyewa Kurumbe kwa hapa jamani. Wote tunatamani si ndio? Lakini unaweza usiwe. Sasa mtumishi mwanzo anaanza kuniongelea mabaya. Mbona huna imani? Sasa kutafutia maneno mabaya. Hapo nikwambia unakwambia kweli unaweza usiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile sio mpaka ukafa ndugu yangu. Unje kujenga nyumba. Kwani ukipo jenga nyumba kwani mbinguni? Kwani ukipo mjenga nyumba kwani mbinguni? Kwa haya mambo hayana faida wote. Lakini kwa nini tunajifunza mambo? Lazima tujifunze kwa sababu tusije tukatoka kwenye mpango wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi tunapoelekea kila mtu ana struggle kufanya vizuri kwenye maisha yake. Tuna struggle lakini tunasahau Mungu ambaye Mungu anatusaidia kufanya. Kanuni ya Mungu haibadilika. Sio kwa sababu maisha yabadilika siku hizi na Mungu amekubadilika. Kwa maana zile kushtaka tu ingie sasa zile kushtaka maisha yabadilika jamani pambane na Mungu ajamkalie. Mungu ajeka hiyo. Mungu kwa vile vile lazima usubiri. Yaani hata watu wapambane huko na Mungu akwambia subiri. Yaani mimi wanashangaa sana. Eti mama tu amdia mtoto anakaa mpaka miezi 9. Yaani anasubiri nini? Kwa nini tu sasa? Hapo ndio. Sinawezekana tu Mungu akiamua. Yaani kwa nini unasubiri mpaka miezi 9? Alafu cha ajabu sasa. Ng'ombe akizaa mtoto, haizi kukaa miaka miwili anaanza kutembea. Yaani sasa jioni jioni ndo anaanza kusimama. Bila kuzaa binadamu. Ni hapa hii. Kuna kitu Mungu anafundisha pale. Lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilishangaa sana nilipomwona kuku wetu. Ametaka ametaka mfika wakati akata kutaka akana jifungia tu ndani. Kwenye mali yake imekaa tu kama mimi. Siku 21 yuko pale. Ni kuku nani kamfundisha mambo? Hivi ngombe kuku anafundisha? Kuku anataka shuleni. Nani kamwambia kwamba ukishia kisha mali kadhaa unaacha kutaka unaanza kupatamia? Tena siku 21 nani kawafundisha? Hebu hebu muangalie. Angalia mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuku alicho chote wale watoto sio kama mtu akikua anamsaidia mama yao kumaisha katika nyumba. Hakuna. Ah, yeye wakishakuwa kianza mambo yake hata wajibu hata hata kuwapiga na kufunga toka. Sio unanielewa. Lakini anakaa, anafunga, kuku anafunga hata masaa 24 huko ndani kataa tu. Na unaona kabisa yule kuku amekonda kwa sababu ha. Lakini amekaa na subiri siku 21 atoa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kuna kitu Mungu anafundisha kwenye maisha? Lakini Mungu anataka usubiri.